Maripo Maria Papdeba bebe, tubisi tunauza hapa. Tunauza kanyagarami. Rubaji bebe, ukipenda kanyagarami, ukipenda akara, ukipenda divorce, ukipenda full tubisi hapa chukua na mari safi hapa tunauza leo mari safi, mari safi, mari safi hapa wewe. We rasta. Rasta. Leo nimekuletea baka mabuti. Leo niko na mabuti. Hii bei yake iko sawa. Rasta. Mari safi ro budget web niko na boots leo kwanza niko na boots rasta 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 vitu gani wewe acha kunyogea kwa choo siku hizi uko na watoto nimesettle bana wapi wewe kwanza watoto wako wamejari wapi ile kunyoga umenyoga kwa hiyo bafu wewe wapi gani mimi nimesettle down wapi si nimesettle down settleship ama settle down nuclear settleship nataka nini sasa tunataka kumbe watu wakinyoga wakinunuaga roshon wana settle pole Haja kelele nimekuleta hapa. Nimekuja na mali safi leo. Leo nataka kukusurprise. Hii mali ni chafu. Ngoja. Pia tuchafu ni mali safi. Acha mabomi. Si utaosha tu. Tia mali ya nguvu sana. Niko na adibu sasa. Ah, sitaki nguvu niko nayo. Niko na fustubishi utaki? Mali ya nguvu. Hii ni mali ya nguvu. Hebu sikia hii material. Mbona ina veins? Hii ni Jamaica. Hii ndio hot grab waliiba nayo hii. How much? Hii nakupatia. Hebu guza kwanza material. Hebu finya finya sorry uone. Hii inaweza kanyaga bakarami. Wewe nikifinya najua bei, niambie bei bana. Hii nipatie 3000. 3000 ni wewe. Hii kitu unajua huyu jirani alibike kiatu kingine na pembe na 25. Mimi sasa iko hot grab chukua vitu zako. Hii hizi boots. Mbona unataka? Hii unaona paka iko na G-string. Hii inavaliwa na wasanii wakubwa kubwa kama Nicki Minaj. How much? Hii inavaliwa na Nick Mutuma. Nick Big Fish ndio anavaa. Nick Mutuma anavaa kitu. Mimi sadi ndio nakuambia, mimi si ndio namuzia, mimi si ndio prank. Inavaliwa na Nick Big Fish. Ngapi? Media pra hebu give me 3000. Ati 3000 niki tunakaa kimama hivi. Hii kitu haina matako tuseme inakaa. Ai, ukwaje nimekupa bei mpaka na kizungu wewe rasta. Bana hii kitu ni bei. Hii kitu mpaka iko na nini? Best yangu uji. Unajua uji rani hapa ni bei yetu yake na ndo ngapi? Mugani 3 bob. Kwa mali safi. Ah wewe bana ndakunuzie kitu ndo ngapi? Wewe kichoko ni mbaya nini? 3 bob hata 3 bob ndakunuzie kitu. 3 bob hata itoshi ile dimi ya kuweka kwa uji ile. Mpaka iko na kaba ya G-string wewe unaniambia nikuuzie. Wewe nataka kuvaa kwa matako ama navaa kwa mguu. Wewe kichoko ni mbaya. Wewe rasta wewe ujui biashara. Ujui biashara. Sasa biashara ah basi hata kitu kingine nitakuuza. Niko na raw budget babe hapa hivi. Kichoko ni mbaya. Basi niko na raw budget. Sasa hivi tutabai na bei ya pilipili mtu wangu. Bei ya pilipili inabaki kila kitu. Pilipili mgani ule msanii? Wacha na pilipili msanii. Unajua pilipili alikulaga pilipili akakuwa mkali alafu akakunywa maji akashiba kaenda kulala Mombasa. Pole, niko na low budget babe. Ko wapi? Acha nikuonyeshe. Ah, chukua. Excuse me, settle. Unyogi? Ah, screen ni na kwanza kitu huyu jirani huyu alibai na Bob. Hii, alibid na 20 Bob akaplace bid yake akaenda kuchukua na Bob. Budi wa rishida ile makeup kit nasikia ya 78. Na unakuja kunuzia hapa hizi vitu za bei kali. Wewe una akili bana. Na wewe una sura. Sasa utachukua kitu. Bas chukua hii vest. Hii unajua ni ya watu wa reso. Hii ni baya. Mariwa na watu wa reso. Ni ile Mysterio na ni huyu mwingine anatoaga moto anaitwa aje? Yenyewe ni mbaya. Umecheki? Ni mbaya. Hii inavaliwa na hii sasa unaona nani ile Mysterio hii. Hii alivaa akapiga nayo nani Big Fish. Ani si Big Fish. Ule mwingine anatoaga aje? Big Show. Uyo, kumbe unajua Big Show. Sasa uichukue. Na sasa si imeshatoboka hii. Ama nitaka watu wajatoboka maisha. Kwa nini umetoboa? Si uchukue tu. Alafu utaendea nini huko? Si biashara ni biashara. Sasa how much? Hii nipatie 300. 300 hadi imeraruka. Hii ni ventilation. Kwa ni rasta. Rasta ujue kiswaga. Hii ni rugged ni vest. Hii ni design. Vest rugged. Hii ni designer mimi. Wewe unapenda kunipima bana. Umesema ndo ngapi? Hii 300. Niko baya rasta. Rasta cheza tu kama wewe. Rasta usinge kama upenda. Nimekwambia siku hizi vitu unajua unachukulia mse hapa hivi. Kwa hapo kwa gate. Hiyo nyumba ya kwanza. Unajua alibai vest na ndo ngapi? Unajua alibai ndo ngapi? 6 bob. Aliyekelea bid na mbao akaongeza 6 bob kwenda kuchukua vest. Warai. Chukua do. Achukua do. Ai bana hii na kaule demi yako ule ndo. Ni kwa adhabu. Wewe kwanza hiyo tabia. Unajua wewe watoto wako kwanza sasa hivi wako ruai. Hiyo kunyoga umenyoga wewe. Kwani nakuja na nini? Nakuja na mfereji yake. Gani hii? Ai bana. Hii nakuja na nini damu ya Yesu. Ah, how much? Hii nipatie 300. 300 ndo. Yeah. Ule mse wa pale kwa nini? Kwa gate. Aliba ule ile gate nini nyumba ya kwanza alibai ndo na 25 bob. Alibi 25 bob akabai ndo. 25 unataka kuniuzia 300. Macho kubwa kushinda akili. Ha wewe una akili wewe.
Sasa hii utaki Adibos. Adibos hizi aona hata hii ni mziko Adibos. Huko kuna logo. Kizi ndula. Mtekizi ndula. Mtekizi zinakaa hivi zikiwa mpya bado hivi. Unajua ni baido ngapi? Gezi. Si gezi tu unaona una akili 12 bob. Nilekelea bidia mbawa. Unajua nimekuzia Aremi suka katani kapuka. Mbani atujui. Wewe unajua na ujui. Macho ni kubwa kushinda akili ba. Na wewe mapua ni kubwa kushinda sura. Ah sorry sikuwa niseme hiyo lakini ni sawa. Unataka kusema mapua yangu? Unataka nikupanulie uone ndio hii. Ndanikupanulie uone. Hii mapua inakaa jacket. Asuvai. Wewe mwenyewe inakaa jacket na wewe unasikia baridi hapa. Si ushavalisha sura yako hiyo mapua sasa nitavaa aje? Kwani tutasiana zile. Lakini sawa tu. Wewe kama upendi biashara unasema tu uendani na bei. Kuja nikuonyeshe. Unaona hii TV kwa hapa? Unajua nilibai na pesa ngapi TV? Huko sio ile mzalimi. Wewe kama ununui na acha. Mzalimi TV energy ni mimi baba. Kwa vitu zote umesema hapo kitu nimesikia ni marisafi. Hata niende nikabidi labda atapata stock. Nikwambie unatoa marisafi show. Hata unaweza bi sija ni show. Unaweza bi alafu wewe hizi vinakuja kutuuzia sasa. Unaweza bi na dokili yake kiasi. Unacheki. Hizi vitu bana siku hizi hatupata givo bana. Ununua unasema tu fiki bei acha mapo. Bei ya vitu chafu unakuja kunuzia viatu chafu huko nuna. Hizi watu wamejanjaruka huko na invest yako na kaya mchawi. Hizi mtu anaweza pita anunue six pack. Bana, hizi ni ai, nilibai kwa mali safi mtu wangu. Six pack zote za kukunywa na za mwili. Warai. Bana, unadhani ndio wapi hizi? Hizi ni six pack. Wanauza maka za sigara ndio hizi. Mtu wangu, siku hizi watu mpomoka, tumia akili. Wewe unatumia wasichana? Mali safi lakini muhimu kupita na mtu wako. Sasa unaanza kuongelesha wasichana. Biashara ni biashara. Wewe kama unapita na wasichana, atakukataza hiyo stock yako.